assist ya kwa Tepsi. Evans nafasi ile. Tepsi! Oh, goli maridadi kabisa. Timing nzuri anaifanya kwa goalkeeper mika kwenye kufunga goli lile. Alipewa mpira ule. Rogers Cole alikuwa kwenye engo ambayo pengine angesubiri lakini akauchinja ule. Mpira ukaenda ukizunguka. Kama cross kumbe ndo anakwenda kwenye nyavu. Kauchinja utamu sana mpira ule. Angefanya nini Hussein Abel? Ya bigere tena. Come on. Tepsi Evans. Tepsi, weka nzuri. Oh! 4-0. Tepsi Evans. Kwa jinsi ambavyo amekwenda kufunga kijana wa Tepsi Evans Prosper. Aliyekiwa pasi nzuri na Frank Domayo. Akautuliza kwa mguu wake wa kulia. Akaijaza ikaenda ndani ya kamba moja kwa moja. Unaweza kusema ala tu Azam FC. Cheza proper sasa. Evans anakataliwa baro ngoma iko kwake Tepsi Evans. Nafasi hiyo Evans. Kafinya imekubali kaliweka mpira wake nicheza. Oh, umeingia ndani ya kamba. Ameenda kufunga mara baada ya kufunga mpira Tepsi Evans. Hakuna shida da. Eh. Yeah. Ndio hakuna matata nafunga mara namna hii. Ndio kaambia sasa mapu. Tepsi Evans. Anajiza ndani huko kwa Rogers Cole. Yamefungwa magozoni. Angalia pasi ya fundi kijana Tepsi Evans katika deep freezer ikauliwa ikachapwa kwa mguu wa kulia. Angefanya nini mlinda mlango Aisha Salum Manula? What a strike and what a goal. Azam Football Club akarejea tena mchezoni. Pasi ya kiufundi mno ya Tepsi Evans receiving Yamana. Kondoka sasa Kenneth Muguna. Pasi nzuri kweli kweli sasa hiyo Tepsi Evans. Tepsi hiyo pa Babawame mawili. Eliwekwa safi na Devati Gere. Mambo mazuri kutoka kule Afkone kwa Eji Silunga Mbombo. Pasi nzuri kweli kweli kwenda kuwekwa. Tapoteza Azam FC. Bruce Kambwa Amarosa anaweka maji ndani huko. Unapigwa! Tazama Bruce Kambwa mpira wake mrefu katika lango la Geita. Ukarudishwa na Tepsi Evans. Hakuwa na la kufanya lingine. Rogers Cole ni kuweka mpira pale kambani. Mefika ile Masoud Abdallah Hamad. Haya, anapita nao sasa. Ile kwa vipi? Pasi nzuri sana anapoteza. Oho, tena nyingine kambani. Alikwenda vizuri tu na Tepsi Evans. Akaiweka kapita kwa Paul Peter. Kucha ili kipogwili ya kayoweka kambani. Fanya kitu kisi wangalia tamutuwa na kita kutuwa kipteni Tepsi kisa nani kwa Ibrahim Wajim Migomba. Pige ooo! Neanza mambo sasa nani Azam FC. Assist maridadi kutoka kwa Tepsi Evans. Pale pale alipogoli kipa mpira ukapigwa hapo hapo. Iyo inaitwa ulipo tupo. Ndani Mirako Gabea. Haya, Azam anakelekea sasa kutafuta jambo. Anaingia nao Tepsi Evans tumkisa kwenye chile kwa Paul Peter. Paul Peter anaingiza ndani kule. Anajifunga wenyewe Azam akisawazisha. Dar es Salaam wako mikato wamejitupa uwanjani leo. Green Warriors sio timu ya kubeza. Nitakwambia kwa nini. Umepigwa mpira mrefu sasa. Anajaribu kukimbilia kwa Tepsi Evans. Giza cross ndani ile anacheza nini lango. Mama imara na limenya lile. Bruce Kangwa na usukuma mpira kwa Tepsi Evans. Weka cross ndani kule sasa. Weka bao la kwanza Azam FC unatangulia mapema kweli kweli. Idris Ilunga Mbombo. Kenneth Muguna. Usadio. Tepsi Evans. Oh, Tepsi Evans. Huyo ndio Tepsi Evans. Pira anakwenda nje of target. Hey.
hiyo hapo, tazama watu walikuwa wanaomba mba kule pembeni, lakini shoot yake imekwenda nje of target. Wanakuja Chiefs Evans Prosper. Prosper! Hey, akiwa anajilaumu kwa nini hajafunga mpira ule. Alienda katani akaweka mpira ule pale mzuri kwa kweli. Ni ushindi wa kishindo. Nimesikia aliyotokea kwa wenzetu huko bila shaka. Haya, pasi moja tam kati ya mapao. Unasukuma mpira mbele sasa. Hapa mchawi mbio TEPSI Evans 1 2 3 kwenye kisanduku Evans. Cheza zuri ndio mlango hapo unatoka ule mpira. Dakika ikisalia moja tu Lusajo Mwaikenda. Emmanuel Charles. Ajitanguliza nzuri sana ile TEPSI Evans. Moja kati ya tani maridadi tumeshuhudia hapa. TEPSI. Kaifinya tena anakwenda. TEPSI anaingiza ndani kule cheza kwa kipa anatoa nje. Kona. Bonge la kisigino la hatari lilipigwa pale akajitangulizia mwenyewe TEPSI Evans. Sajo. Guna. Kandep ndani kule kutafuta TEPSI. Anapambana pambana kule nafasi kwa TEPSI Evans. La haula. Ilikuwa nafasi nyingine tena hapa ya sasa. Unafanyaje? Hata kama ningekuhamia. Mihambi pale alienda kulamba nyasi. Lakini wana mdogo alishajiandaa kushangilia kabla. Heka heka za dakika 90 za mchezo huu. Mpira ukiwa katika umiliki wa Azam wanakataa sasa kiurejesha kwa Mbeya City. TEPSI Evans shapunguza umbali wa lango la Mbeya City. Jaza cross huko lakini inashindikana, inakuwa ni kona, ilibabatiza mtu kwa upande wa pili. Dube Prince Rogers corner wanacheza wenyewe. Prince Dube jaribu kumkimbiza Boniface Maganga. Prince mpume na Dube bado anao yeye bado. Prince Dube smiling kile cross ndani huko wanakataa. Biashara United mara bila shaka walikwisha hesabu Azam FC kwamba hili ni goli. Ni kweli ilikuwa ni moja kati ya nafasi nzuri ambayo wametengeneza Azam kupitia kwa Prince Dube. Hapa bila shaka lazima usifie juhudi za Prince Dube. Lakini kile kichwa cha TEPSI kaokolewa kwenye mstari kabisa na defender wa Biashara United. Moja kati ya mawingu anachenga nyingi sana. Sio kufuata hivi hivi. TEPSI Evans anaonesha vitu vyake. Balisha upande kule. TEPSI Evans. Yana ambaye na kuiona live kuanzia saa 2 kamili usiku kupitia sinema zetu channel nambari 103. Bado hakuna bao kwa timu zote mbili mpaka hivi sasa. TEPSI Evans yanaribu kucheza huko tena pia makoi kweli. Anainyanyua ndani kule bomba kama tope kipa. Doshe Emmanuel Charles. Paul Peter. Naweka pembeni sasa kule kwa TEPSI Evans. Ana mwendo like bado tujaona speed zake zile. TEPSI Evans ameweka kule kwa Gaddafi na Nicolas Okilo Wadana. Cheza mpira uzuri sana ndani kule. Ata White TEPSI Evans. Fundi wa mpira TEPSI. Ingiza cross ndani kule. Wakili Megana anapoteza nafasi ya wazi Azam. Kapishana na mpira baada ya cross majanga ambayo ameingizwa ndani. Na TEPSI Evans punguza wawili tayari amewaacha kama afisa wa sensa vile mmoja mmoja kama msafara wa kuingia kuchukua kitambulisho cha NIDA. Haya, jaribu shoti la chini ya cheza uzuri na upangua goalkeeper. TEPSI Evans aitumbukiza ndani kule cheza goalkeeper na upangua mpira ule. Mshambuliaji pembeni Tomayo. TEPSI Evans. Hizi ni kazi ambayo anaweza kufanya TEPSI Evans Teonasi. Anaondoka kwa Boniface Maganga. TEPSI Evans. Full club dhidi ya Yanga. Kwenda kucheza mpira ule sasa huko. TEPSI Evans ajaribu kupita kule sasa. Anaambia endelea na safari yako. TEPSI Evans. Anaweka mchuzi ndani anakwenda kucheza mpira pale anakataliwa na. Apuka mpira ule. Pangwa mimi mlango mzuri kabisa.
Kaza uzuri sana Salula. Salula alichovya mikono yake kwenye kipa la urimbo kwanza. Ndio akaja uwanjani au vipi? Wanaondoka TEPSI Evans. TEPSI Evans. Azam anashambulia. 1 2 3 Evans. Na gani TEPSI. Bado upo katika eneo lao pambana hapa Masud. Mgomba TEPSI Evans. Kuna mpira ule TEPSI. Mshengenya nani kubwa bora kabla ya mlango. Kwa mpango na jaribio lile. Bado vijana wa Green Warriors. Pasi shambo ile. Panga taratibu vijana wa Azam. Frank Raymond Gumayo. Mashukumu mpira mbele kwa Poka Tema. Advantage. Idris Kilunga. Tengeneza pasi ile kwa Ismail Aziz anakataa. Inongi Kronga Baka. TEPSI Evans. TEPSI. Adesha kwanza TEPSI Evans. Ni mmoja anajifanya afisa sensa anataka kuhesabu. Awesu ametanguliza ndani nzuri sana ile. TEPSI Evans atafanya nini? TEPSI anapiga baiskeli ile atawai. Umetolewa nje ni kona. Reli zile kumaliza biashara. Musa wa Ramadhan. Poka Tema. Sio pale pale mrefu kabisa. Muzia Pasco. Refasi. Jaribu hapo toka nje juu. Za chini kule. Kosa mtu kuunganisha pale. Mguira kaupoteza ule. TEPSI Evans. Ni target haikuwa sawa sawa. Wananchi TEPSI Evans cheza na Yani Kibungala. TEPSI Evans huyo kapita. Oh hey hapo bwana mdogo tu anakwenda kucheza vyema kwa kweli. TEPSI Evans alitaka kumjaribu pale Abu Talib Mcheli. Kazi kubwa ambayo imefanywa na TEPSI Evans. Small Simba uwanja bwawani bweleo bweleo na kule Makunduchi kajengwa hivi anafahamu vizuri kweli kweli. Mzanzibari kwa kuzaliwa na asili yake maarufu. Mchezaji mpira ule sasa TEPSI Evans anasukuma mpira mrefu mbele huko. Pasi imefika ile ndo uchacheza kule Rogers Cola kwa TEPSI Evans. TEPSI Evans. TEPSI Sumbo kwa kweli, huyu hapa kajo. Andy Morris. TEPSI Evans. Teo na asuwa jere mkucheza tala. TEPSI Evans anatoroka. Ameweka pasi la kitu. Usana mtazamaji kwenye muendelezo michuani Azam Sports Federation. Sauti ambayo unaisikia ikipenya kwenye ngoma za masikio yako. Minito Ahmed Hassan Ahmed Niko Senjari kabisha na wewe. Kudokia sasa mpaka tama ya dakika 90 za mchezo leo. TEPSI Evans inyuza majalo ndani kule. Ana upungua uzuri mlinda mlango. Salula. Wanakataa polisi. Lakini faida ni kwa Azam Football Club. Jaribu kupambana TEPSI Evans kule. Anakuja nao kweli kweli. Haya hiyo hapo. Ah.